coma ni mojawape wa magonjwa ambao bado yamekithiri katika maeneo kame huku ikionekana kwamba licha ya hamasisho zinazotolewa bado ni changamoto kwa wenyeji wa maeneo hayo juliet kabugi ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya macho katika kituo cha matibabu cha equity afya narok anafafanua mengi kuhusu ugonjwa huu ambao madhara yake ni makubwa kwa afya ya macho ya binadamu siha na maumbile ikiletwa kwako na equity afya kulingana na wataalam wa afya ugonjwa wa trakoma umeonekana kuwa chanzo cha matatizo ya watu kupata upofu haswa katika sehemu kame za jamii ya wafugaji unaletwa na bakteria inayoitwa dat huu ugonjwa ni mmojawapo wa ugonjwa ambayo inaleta upofu ambayo ungeweza kuepukika katika afrika na haswa katika kenya hii bakteria inaitwa ina ina, inasambazwa kwa mikono kwa kushikwa na mikono kwa kushea nguo ama malazi na watu ambao na huu ugonjwa pia inaletwa na nzi wakati nzi ametoka kwa mtu mwenye akona hiyo ye uchafu yenye inatoka kwa mwacha wako hadi kwa mtu mwingine watoto na kina mama wanaoishi katika mazingira duni haswa kwenye maeneo kame wameorodheshwa kuwa katika hatari zaidi ya kupatwa na ugonjwa huu watoto wa shule na watu ambao wako kwa jamii zenye umaskini zaidi jamii ambapo hakuna maji hakuna hakuna msalani mzuri hakuna mzuri katika ma mazingira yao watoto ando wanaanzia alafu wanawake wako wanapatanga huu ugonjwa zaidi kwa sababu wanawake ndo wanakaa na watoto sana nyumbani ukilinganisha na wanaume na pindi mtu atakapoathirika dalili zifuatazo huanza kujitokeza dalili ya kwanza ni uchafu mingi wakati kuna na uchafu mingi sana as, um, kwa macho yako kila asubuhi uta, sasa niko bacteria niko macho lakini kujua kabisa kabisa una, unaanza kuona macho yako imeanza kurudi ndani badala ya kope kuangalia ndani unakupa sasa kope zinaingia ndani hii inaitwa yani kope zinaingia ndani badala ziangalie nje venye zi, tunakuwa tumembwa zikiwa zinaangalia nje na kwa kuwa konea inayoathirika ni sehemu muhimu ya macho madaktari wanashauri mtu kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo pindi ishara za ugonjwa huo zitakapoanza kujitokezamadara ya kutotafuta matibabu unakuta unakuwa kipofu I, i, i sehemu ya macho inaitwa ndo hiyo ndo sehemu ya muhimu sana katika kuona kwetu hiyo ndo inaingiza mwangaza kwa sababu iko wazi mwangaza inapita vizuri sana kwenda kwa, kwa kwa wakati unakuta kuenda zenye zimekaa ndani gwaruza inaanza kupata scars unakuta mtu badala yake ikue venye naona yako ni black na inaingiza mwangaza vizuri unakuta sasa inakuwa white hiyo ndio hiyo ndo unakuwa kipofu kati unakuwa kipofu kutokana na hii ugonjwa huwezi, huwezi tibiwa and, unless ujulikane mapema ama ufanyiwe konyo ju juu haribu hizo nyusi ndo zinagwaragwara zinaharibu hiyo konya watu pia wanahimizwa kudumisha usafi na kutumia maji safi haswa katika maeneo yenye hatari ya kuenea ugonjwa huu kama umeona umeanza kutoa uchafu ukimbia hospitali kwanza kama umetoka mahali ambapo hakuna usafi mingi mazingira hakuna sanitation mzuri hakuna msalani hakuna hakuna maji mzuri ya kuoga unafaa ukuje hospitali kwa sababu kama tukijua uko mapema kuna dawa tunaweza kupia ambayo ni antibiotic na pia kama unajipata kama ail ilid imeingia ndani ingekuwa vizuri uende hospitali ili zianze kutolewa hizo kope zitolewe ziache kugwaragwara imeonekana kwamba athari kubwa ya ugonjwa huu ni upofu hivyo basi watu wanahimizwa kutopuuza dalili zake kwani kwa kiwango kikubwa upofu huathiri maisha ya mtu kwa njia mbalimbali ikiwemo kisaikolojia kimaumbile na hata kiuchumi nikiripotia makala ya siha na maumbile mimi ni mwanaamisi hamadi siha na maumbile imeletwa kwako na